ni gomo coach Kefa Mogere Kefa anyarere ko bagakoyene kia buna orogongoro gusindo nyara ko barogo kinya ibirengo be kitalanta nganyara ko bakoye kwa naiga chinga kibarenge go chakia Air Academy ibogera chikunyara ko bakego sira kitalanta nebiyego ko rwa saba sai na baroki wa bara si chikuru che secondary muri kito Kefa nengo bosire na mange During the early days, we tuna tuko na academy hapa ambayo na train hapa inaitwa Kisii All Stars. Kisii All Stars ni academy yangu na coach mimi anaitwa Cruz. During the early days, watoto wa hii mtaa tuna keep busy by training them and giving them a chance to learn football and also a lot of friendly matches. Au umeona hapa leo ni wale under 14 walikuwa na train. Jana tulikuwa under 14, under 17 and under 19 wali train, but under 17 and 19 they have a friendly today. So leo tulikuwa na train under 14 peke yao. Ndio umeona hapa. Lengo langu kubwa, tukiwa tukigrow ni wa young, we never given opportunities to learn these sports. Sisi tumekuwa exposed kidogo, tunataka kusaidia vijana wetu, kama wanaweza pata future ya soccer, they will go in soccer, because talent is paying a lot. So tunapatia vijana opportunity wa train soccer, kuna wengine, wengi sana wanapata scholarship ya sports, so that kama watapata scholarship ya kusoma, because they come from humble backgrounds, wapata chance wasome, na waendelee na soccer yao, ambayo itakuja kuwasaidia wana wazazi wao. Wako na vipawa, laini kisitona tuna uwanja. So kitu tunafanya tumewapatia uwanja mahali wanacheza, tumewapatia mipira sababu watoto wana mipira ya kutumia, tumewapatia na equipment and then a professional coaching so that they grow football akiwa wachanga. Unajua wanasema in soccer mtoto kuja kuza professional soccer lazima train for 10 years. So watoto tuko nao wengine wadogo wako 9 years, wengine 8, ukiongeza 10 years by the time wako 18 wameenda professional. Ile timu yangu ya Kisii All Stars niko na miaka 15. Tua Yusuf Daud. Hii timu tulianza 2019. Lakini, sahi hatuna viatu, hatuna balls, vile kocha mwongee iko poa.